Karibu tena katika chaneli ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu tutaenda kuangalia jinsi ya kucheza tatu mzuka na uweze kushinda kila saa. Utaweza kushinda kwa kudownload app moja inayopatikana Play Store. Inapatikana Play Store au Opera Mini au Google. Unaweza ukaandika Google, ukaandika hapa, ukaandika hapo, inaitwa Lato Pick 3 Wiz, ambayo ndio hii hapa, kama unavyoiona hapa nilivyoiandika. Kisha maliza kuandika hapo, utabonyeza hapa search. Utabonyeza search hapa. Ukishabonyeza search hapo, itafunguka hivi. Kishafunguka hivi, utakuja hapa, utabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo, itafunguka hivi, utakuja hapa palipoandikwa download APK. Utabonyeza hapa, utadownload. Na ukisha download utainstall. Kwa vile mimi nishamaliza kuidownload, itakwenda kukuonesha jinsi ya kuitumia. Ukija kwenye app yangu, ndio hii hapa, muonekano wake ndio huu, kama unavyoiona hapa, muonekano wake ndio huu. Hii jinsi ya kuitumia, utabonyeza hapa, utaifungua. Kisha utabonyeza hapa, itakwambia enter previous result. Utabonyeza, utaingiza namba ya ushindi iliyopita, ya draw iliyopita, ili kupata draw inayokuja. Ngoja tuende kwenye tatu mzuka tuone draw iliyopita ilikuwa ni ngapi. Utakuja hapa, utafungua kwenye Google kuona draw iliyopita ilikuwa ni ngapi. Hapa tunaona draw iliyopita ilikuwa ni 2 2 1 4. Hii hapa tunatafuta namba ya draw iliyopita, tuna namba ya draw inayokuja, tutaandika 2 1 4. Utakuja hapa kwenye app yetu, hapa utaandika hapa 2 1 4, kisha utabonyeza hapa calculate. Utabonyeza calculate. Kisha bonyeza calculate, itakuja hivi, utachagua namba iliyojitokeza mara nyingi. Hapa tunaona namba iliyojitokeza mara nyingi, 4 imejitokeza mara nyingi, 7 imejitokeza mara nyingi, pamoja na 5 imejitokeza mara nyingi. Mimi hapa naweza nikachagua hii 5 4 7, naweza nikachagua hii 5 4 7. Ngoja tuende kwenye draw tuone draw inayofuata ni ngapi. Mimi nimechagua 5 4 7, tutaenda kwenye draw inayofuata, tutaangalia draw inayofuata ilikuwa ni ngapi. Hapo tunaona ilikuwa 5 4 7, tutaangalia draw inayofuata ambayo ndio hii. Jibu ndio hilo 5 4 7. Kwa kutumia ile app yetu tumeweza, unaweza ukashinda hii 5 4 7. Pia unaweza ukajaribisha na matokeo mengine, unaweza ukaangalia na matokeo mengine pia, mfano haya. Utakuja utaandika 009, utakuja hapo utaandika 009, hapo utaandika 009, utafuta hii, utaandika 009 ili kutafuta namba inayofuata. Hapa pia utaangalia namba inayofuata, tunaona hapa 0 imejitokeza mara nyingi, 6 imejitokeza mara nyingi. Unaweza ukachagua 026, 036. Hapa tunavyoona 0 imejitokeza mara nyingi, unaweza ukachagua 006
au 66, vyovyote tu utakavyochagua. Mimi naweza nikachagua hii kisha nione matokeo yanayofuata na kujaje. Tutakuja kwenye matokeo, tunaona mimi nilichagua 0 0 0 0, nilichagua 0 0 2. Hapo naona matokeo yaliyokuja ni 2 0 6. Hapo ningeshinda, ningekuwa namba 2. Hao naweza kuandika hii 2 0 2 0 6, naweza kuandika tena hii 2 0 6, kajuka iandika hapa 2 0 6, kajuka iandika hapa 2 0 6 2 0 6, kaandika hapa 2 0 6, ukabonyeza hapa calculate. Kisha bonyeza hapo, utakuja utaangalia tena namba iliyojitokeza mara nyingi hapo. Ukiangalia namba iliyojitokeza mara nyingi, 6 imejitokeza mara nyingi pia, na 8 imejitokeza mara nyingi. Unaweza ukaweka hii, unaweza ukaweka 6 8, unaweza ukaweka hii au ukaweka 6 6, au ukaweka hii 6 9. Hapo utakuwa umeshinda mara mbili. Ukiangalia kwenye matokeo yote yanakuja 6 8 6. Mpaka hapo nadhani hapo tumeelewana. Mpaka hapo nadhani tumeelewana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni.